vijana wa university, ningelimuita huyu jamaa. Vijana oe! Vijana oe! Warembo mwe! Asanteni sana. Mi baba niko na maneno mawili tu. Ya kwanza, nasikia uchungu. Mbona nasikia uchungu? Comrades oe! Comrades here! Comrades pipim! Baba tulidanganywa December. Tuliambiwa tuende Nairobi. Ati tutapata sponsorship ya University of Arizona. Tumepata. Atumepata. Sasa tunaulizwa kila siku kwa email, subscribe, subscribe. Sasa tujui kitu imeenda api. Vijana oe! Vijana oe! Ya mwisho, tulidanganywa na Helb. Tunaambiwa tip kitu, hamfai kupata. Lakini after comrades wakatoka nje, tunaambiwa hii pesa mtapata. Hadi leo, watu wana redefer 4.2 mtu anafaa kugraduate. Baba, imagine mtu anafaa kugraduate. Mtu ana defer because of 3,000 shillings. Ukweli au uongo? Ukweli au uongo? Tukisema ukweli nikimaliza, kwa regime ya Mwangi wa Iria, hata kama mimi nilikuwa natoka Kisumu, ningeweza kuenda huko nipate county bursary. Siku hizi nikienda huko kwa county, wanaangalia Jacko Wino anatoka Kondele. Jacko afai kupata bursary. Ukweli au uongo? Ukweli au uongo? Comrades here, we want to tell you, as comrades, comrades Ria, comrades Tipim, we give you ultimatum of 3 weeks. Mtupe Helb ama msitupe. Comrades Tipim, tunaenda wanamano. Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Comrades Ria, comrades Tipim, comrades Azikisaga. Wanatudanganya, wanaweka picha huko kwa hati huyo siye. Sinye, wanaweka video huko kwa TikTok, wanasema siye. Ni nani? Sini yeye, comrades Ria. Asanteni sana, jeshi la baba. Aya, nilikuwa nataka tufunge huo ukurasa, turudi upande huu. Lakini na